fish havu kama hii ningelipata wapi kama sio viporo? Samaki kama huyu asubuhi asubuhi. Hmm? Afu nisema mimi na maisha magumu kweli mimi. Hmm? Yaani kwa agent wetu raha sana yani. Maisha mazuri. Samaki huyu mmoja huyu peke yangu nakula. Watu hawataki kula viporo sasa. Nafanyaje? Acha mimi ni enjoy. Hmm. Bali naenda. Hmm? Nilikuwa na vipande viwili. Mbaya vipande vimoja. Jamani ugali wangu umeisha. Samaki ameisha sana. Hapa nakunywa chai na ugali. Nasikia na story sana. Ana story. Lakini hiyo adhabu ya kuosha vyombo vimesafishwa kwenye makabati upangue. Hiyo inatakiwa kazi yake peke yake. Uende siku moja ufanye kazi hiyo ya vyombo vya kwenye makabati. Chindo shida yao ni. Je, hata kushika kunywa, kunywa chai lakini kunywa. Kuna kubaga ni hakuna. Uwezi kula kwa sababu unaona kila sehemu una kitu cha kufanya. Si huyu mabakari ananipigisha story. Nakuja, msame. Umenisame. Msame. Simnamjua huyu mama kwa story hapa, unaweza kutoka kweli? Kwanza ule moto wa usiku alikuwa anafanya nini? Hello, habari za asubuhi. Good morning. Mmeamkaje ndugu zangu? Natumaini mko salama, mnaendelea vizuri. Nami pia namshukuru Mungu. Na asante sana ndugu zangu kwa kusubscribe. Asante sana kwa kuangalia video zangu. Mungu awabariki jamani. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, ni mimi Happiness, mfanyakazi wa ndani. Naongelea masuala yote ya wafanyakazi wa ndani pamoja na fursa. Hivyo basi, karibu sana na usisite kubonyeza neno subscribe. Jamani, leo tarehe 18 siku ya Jumamosi ni siku muhimu sana kwangu. Nimetimiza miaka 2 ya kwenye YouTube na miaka 2 nikiwa Oman. Yeah! Sio rahisi, natakiwa nimshukuru Mungu na nijipe hongera. Nimeweza jamani. Nimeweza yeye. Wangeo ni mpo? Wandende ule mpo? Hmm? Wakunyumba? Nimeweza jamani. Mnatakiwa mnipe hongera penye hapa. Miaka 2 si mchezo. Jamani, sio rahisi. Mimi namshukuru Mungu jamani. Happy anniversary to me. Endeleeni kuniunga mkono jamani. Naelekea zangu dukani kupata mahitaji kama kawaida, mimi mama chakubanga. Huwa natumwa tumwa hivi, na leo pia nimetumwa na mgonjwa. Nimnunulie maziwa, anajisikia vibaya kama dawa zinamchefua. Kuna watu wanasema hivi, mimi naomba Mungu nipate nyumba labda ya chini tu, au nipate nyumba yenye watoto wawili, baba mama. Angalau kitu usichokijua ni hiki. Uarabuni unaweza kupata nyumba ndogo na watu ni wachache, lakini timbwili utakalo kutana nalo humo ndani. Ndugu yangu, ni kuomba Mungu. Na unaweza kupata bonge la jumba labda ghorofa 3 juu, chini, kati, lakini hawakusumbui. Kazi ni nyingi, utalia kazi nyingi, lakini hawakusumbui, utafanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo kuomba Mungu tu upate nyumba ambayo hawana kelele, hawakufuatilii, unajifanyia kazi zako. Hizo ndo nyumba ambazo unaweza ukakaa.
Lakini usiseme kwamba nyumba ndogo haina kero. Kero zipo. Kwa uzoefu wangu mimi wa miaka miwili, hayo yapo. Watu wanakimbia nyumba ndogo tu. Kwa hiyo wala usije ukajidanganya yani. Huo ndio ukweli. Wewe omba Mungu tu upate watu wazuri basi. Ambao mlikuwa na mimi tangu pale nilipoanza post video ya kwanza kabisa. Nina video 322-23. Nawashukuru sana. Na wale ambao mmeunga katikati ya safari, Mungu awabariki sana. Ningependa niongeze kitu kimoja kwa wageni, eh? Kitu ambacho naweza nikakushauri siku zote. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo utakavyoanza ndivyo utakavyoendelea na ndivyo utakavyomaliza. Usipoanza vizuri hapa mwanzoni, huko mbele kubadilisha itakuwa mtihani sana. Naongea haya kwa sababu najua nimeyapitia na wengi wanayapitia. Jamani, kuna mtu alikuwa anasema yuko Tanzania anakuja huko. Anaomba Mungu apate nyumba yenye baba na mama na watoto wawili tu. Atazungumza na agent wewe. Sasa kwenye maombi yake. Kwa maombi yake. Hali halisi tuongee ukweli. Waarabu kusema kwamba ukipata nyumba ya watu wachache ndio inakuwa nzuri au? Ah, ehe. Inakuwaje? Tena hiyo ya. Waarabu kaza hiyo hiyo ndio ya kwenda beti mama kila siku barabarani. Si ana mtoto? Eh. Haya, nimeongezewa kitu hapa. Mm. Nyumba kama baba, mama na mtoto, utashangaa kila weekend kwa mama. Unaenda kwa mama. Na ukifika kwa mama kule, kuna shughuli za kufanya. Kwa hiyo usipo jeuko. Ukikataa, jeuri. Ukifanya, ndo watakupenda. Akili kumkichwa. Na nyumba, za kina hawa bibi hawa. Kama watoto wao wameoa na wanawajukuu huko, utashangaa kila weekend watu wanarundikana hapo. Eh? Kwa hiyo ni kuomba Mungu tu utakapobahatika kupata. Lakini mbona tabia hizi si zaidi vijijini au? Hata hapa mjini.